wale kubanga mungu wale gana lifestyle ze salina sifu ni mtu imahali kagati edaya tubade mwiki eno watusangide shira maishiro ono ayabade kema weka unga mu nyinyi tifu nyoku wanga na wika ku social media na yabada sisemu waka wakume wa kemo utaro wa sindari la sanyo unagama nti kumiaka asa tumwe na jarina neshire miaka abili mwe na jarina buli omuja agamba shira gamba neda nyawo miaka jarina miitiri vinyo tosa kumango nsinge miaka kumejoka ishirini nyezo kumo nsinge miaka anga kuminetano shira walangira sindi obukade sindi kitufu mkulu kwa itega na miaka jenti akuzi ni hati shiro muka omuka kasanga wasinga miaka jayo gera chichi amula angachi chikuwa shiro nakati shira wazifu kwa inati kambuze emiaka chizibu nyo chifuse chizibu nyo emiaka kwa chara ya sima na wami menjini basiba hey. Basiba fumiaka jimogea siji java sajia na wami na wote bati emiaka si wafrika yon na nchikuwa wachi kwa chijira success ya feru wao kujia waine emiaka ni nesoke na jani wana jumbo chogende success ya fe eh wao kujia ama chitupu chogende Why the power moment? I think that's what I'm saying. I'm saying, I'm saying, I'm saying, Ndiya 17 years bwana mwasi na watatofuna ndinambi esoka. Lwachi wegiraganya kubungereza. Kulaga antile wechiganira. Bwogeza ni Uganda bitu bya njaji. Wana 17 mu Uganda. Tusa kwa mliji ya gwanga. 17 ni wadala. Chongulia wazima batu tusa kwa mliji ya gwanga wa musini yafo. Okweni masaba chitao. Never tutua kwa peninga. Tukati ni chikwetu okumala ya tenga osoko okulemu owezabiri atodu kuma 17. Osoro kwa ni masaba. Nijete miyako kumanga jikira. Kati shira yomu tawana kwa aina, shira kuide mbutala. Miyaka jinsi ya beji manyi. Chitawia mwole kesingu kute buchi ali, mwako utawansi wama mjukira. Ajak gamba, ajaka duweze mwema. Aha, shira mwala kuzi. Shira mwala waka shu, mwaka jukira kumukula uweguti. Kati ya inechi zizi. Bazi denis fukazi bazi ndo. Kati sindi miyaka jamale mbali nga drop out nga asoma, ili ya jimanyi. Yo yavya mkusoma. Nati ya gambi ni najidu. Nache chivachikanya kumiyaka jomu. Gagami ni mtu. No, uchumina wanya shira. Kutia kwa luwa bali imba. Nga imutufu mwere lankala. Tuwa na inga gama ina. Shira ya bako TV. Kwela yo giri ya mwere lunako. Owa chitegi yao. Mafenda ba TV bo giri yon. Disindi mkulu ali imba. Si wa bilamu. Mbani kati wanuna wanuna mwere bimba. Kati shira ya imu yo live. Ya jifa hako. Eke cha mwere. That's why. Iso wiki ngei munga afuna kwa lumba. Wiki ngei munga afuna kwa lumba. So nchukujo na mwere game mwa. Chaitu alo kubako TV. Wosh tegeera. Anaje geza kokwa ali musajja wo libya. Ni wajisa nga sinya chira zironyi. Ngatimwe da kanyuwa ebira ku TV bwe chali ko sibanyi. Na ni God is plan. Ngatimwe da kanyuma. So chaitu alo kubako TV. Imiaka ji spread ya funo muri mumera. Imiaka je mito. Ali ku NBS. Kubanga beza ola ifyo bitu jali mu ya social media. Ati ku TV yako yoge yabyogera na ye. Tishiri tulecho kubanga do na hawa kutivi na yesu umu umulimu. So chumbo jamu nyecho kubanga nubabu yomu. Ado sigara nga lini levanti. Nile vansi kubanga inaba alumba. Nile chami ya panja sindi. Kukulu chivi. Chivi. Mugumusangu. Awa uwelele chivi. Harika nae kuza njira kubanga. Kukulu chivi wa. Magai prezi tutakala. Awa tuwe gomba kukulu alengu gamba chivi. Magai prezi tutakala suka miaka ansambo inasa. Aba ajiku watake chune chivaho. Kati mwikula gia ndi uchu mwini. Ati ya sala miaka ya jawa bilivi wali. Ati ya ina manya. Ya sala miaka. Ati ya ina manya. Ati kakati ni mbani ya chuna chivjao. Neti ya sala kumiaka. Kati wane minya zanyari kutumie kwanga mbani miaka ana. Mwachitegia. Wama chagu samba titili mchizi mchizi. Mwachi wa gamba sato mwebili wa sato. Sinze bo gamba kuna barika wibuzanzi. Mwaka mati mkuu, mwachi wa gamba tuina natu ya kuwa. So, unawini mungu wa wako sa mwenge miaka jikuwa fikitinga. So, mwenda wabe miaka, for the benefit of Romney mwesumina wako mzimu. Because mwafike, chile tocho uchigambi. Katika mkuzimu, abachala wako na mwurimuchi wa yukuwa bie miaka. Abaliwa. Mwurimuchala, saka gamba abachala. Mwungu abachala kusimu kukwa muta wada bufumbo. Miaka. Bufumbo. Mchawa aji 28 nga tafuna nga tafumbi wa mako.
Sige funu fati ya mkulaji wa mitono. Kakubuza. Au wafukia 24. Ile musapoti 100%. Au zikiriza. Kali nanga umuade gundi. Kakati atomu fumbu chechi wa chimu sazisa. Ijiri wa. Ano buza. Buza zani na mbuza. Mfumbu chechi wa chimu sazisa. Wewa tachanonya. Akumbote basala. Wale sogea na mbuza. Ndiyo gani wale mchala wa nungi bambani. Kati zendiogena na mbuza. Basala. Katika achikuka kasi. Mwachibo basala. Siyani ze simanyi. Mwenye bache ba lisi singo basale miaka. Abafumbo kwa fitinga mwa. Tika tika kuhili. Oba mfumbo. Oba akoro vata akoro vumi sanze wa. Abachala ne miaka. Kabuwa na angu. Ina ubo ya gara mwaka ne burunji. Ubuze miaka. Ya sewa chala mwaka ne chigambi. Success ya feri wala. At 20 years ni mbazungu mwana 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 kwa vokula. Ulewa wazungu kufune motoka. Mwachi teke ya. Aine nyumba inachi. Ini wafu ba miaka anangu okola. Mwatumu njiwa ulibulisi nyumba hiyo. Mtoto wa sasa miaka na gamba niwa started tu ngaruza wanaweza na aga golu papula na na samo ya alia so success wili chuka katisha licha na sawa kuba miaka je because I'm like mlaiti ali success kwa mingi moto kaza bei akola bishi nina bala balinga yeye bana bali kunivasi ya mazo somat baina mlimu basa le miaka hiyo watch tika so red success mbla mungu afi etwete lokole jo bya twete kwenda chita kumbula mungu now womano jisana no flash Ofuna mwadi yeti chakala matuwa kuhu. Wala hapa mtila yangi niki. Na ye katika kufu ya scenario. Kipa kata no country for the men. Yeti chakala matuwa kuhu. Mima jisingo nchi wakala matuwa kuhu. Kankudu ya scenario. Uli antawa gende mwelu. 18 to 35. Kankudu ya scenario. Wajibu yetu mba 35 sifuka 30 ningina ni ukule mwala. Kankudu ya scenario. Walima mime jimu. Ejija. Nama gamba. Uwatu ina miaka asati. Ndota wana kona chifu. Kujia. Katibu ya sale miaka. Echaba zimuli miaka haga asatu. Tuina mulimo rusi. Tuina umulimo gwo. Gokola vida. Gomekiriza. Gokola chirayira. Gomekiriza. Gomekiriza. Echaba zima uweze miaka haga. Umulimo gweta haga. Gemazima matufu. Uembeda sichi. Na iwa sala. No sala kemeka. Esa weno gamba jina hili muka haga. Umulimo gwa sawi gwa asatu. Alaba usu umulimo bito yeti si. Musala miaka. So nzi amuda sala miaka for the benefit of mulimo simunenya. Cho nzi chigambi because kumya ku mina mo. Omanyi buli chinji wako na advantage, ne disadvantage. Kakati echo gweroza ati chingu advantage yoka. Neto tuna disadvantages the single parent ono. Ne the single parent ono. Kwa singa zanyi bakweni batu. Era ati chinga kasa na we gwa mutulu bene. Kubu zambi akaje ngaze sijogera. Ndati bwene meka. Ati zigambi kati checho. Ndaka zizi chemulina. Ndati we yake. Obuzo mtu ine miaka meka. Nzindi mu 20s ino kugenda iwala. Nase gwene miaka meka. Ndati rubingira 30s. Ine miaka meka. Ati kati kuburi. Wandani. Aye kagana sifu. Ndio ndio kubuza. Nze kuburira. Bwobuzo bamulira. Singa bazanyi bafuba kuini zituba sa miaka jabe. No kati chitu chilindi. Nze wano emiaka yete china ko chiyamu. Eh. Ochitege. Nesi mwo sanga wano no wano inacho neta zangalo chibasuburi ya miaka jabe. Bacho jo arenyoli yabani. Wano tijina ko chiyamu. Arenyoli yabani yoyogea uli kasera. Ani. Eni nyalia. Of course ati kati ndi mukogera lwachi basi lyogera. Ati miaka jo chijiwa kosa. No tejina ko chigenda. Ote uti ako jogera ati. Tejina ko chiyamba wano. Ala kati akati njogera ha chiyambani. Yokere miaka jo. Chiyamba kwe. Kujinya wamjingu za privately so jiku ya kwa mbundu ya unilecho netaza. Wafana nye machara. Nye katika mkubuze. Wajigamba wa esawa ino mtu. Agena kunyamba. Chuba jigena mnyamba. Wani mkwe kubaji. Okunja konga antuki li de privately na ngamba na sifu. Wainini hake meka. Wani mkwe kubaji. Echo so chimu gamba openly. Wani mkwe kubaji. Hati ze kubuli. Echo kuchami nando. Inaba nyumiza kuna wachirimanyi. Wazi ncho uge. Sikuwe kamia kata. So mtu nze. Asale miaka fulimene. Nega chibwekweke. Walua bulamu. Sisa ina kumutawana. Bulamu uchi kusale miaka. Mulimu kachi. Kwa sika za mulimu. Kwa presidenti wa gyali ya agenda. Adero abajifiri wanga yesala. Taba jiku watako. Bagala wasa tumuetanu. Chitufu ajiweza. Na hiyo sala alinasa. Omozei wangi taba jiku watako. Miaka jaji mutimu. Ya kuwata kuungu hati. Soto ya sala miaka. Ante ino hizo ujiwa jiku watako. No. Taswa kusala miaka. Angate iwono ukuti hati neji ya kuwatako. Ya sala miaka. Nini yako? Iwono ukuti hati neji ya kuwatako. Jaiwene jonga jiku lachi. Othina kumandika ime jipuluma. No, ime vya mwe. Iwono ukuti hati neji ya kuwatako. Ime vya mwe. Jaiwene jonga jiku lachi. Neka chitufu tebuti ya miaka jamu. Techina lwachi, techina solachi musale miaka. Obukuru sichi machoka atume gomba kula. Tuka sindi mukuru. Katika nguvu za mahali. Nakafira ku miaka mika. Ali wanzo na la watu aidu yangirira simina kumtawana.
Mugambe chindanga yangeli na tano. Wali gombi ya kufira. Aluba bichu uka. Wali ya gombi ya kufira. Okufuwa tete hiyo gomba kufa. No. Wali ya gade kufira kumiate. Saka la kufa. Lepinte kwa kufa. Gimazima matubu. Sita kwa kitha kwa kufa. Onabuza. Mwema lukubanga mungo vene.